Rais William Samoei Ruto ameweza kumteua rafiki pamoja na shabiki wa kinara wa muungano wa Azimio moja wa Kenya Bwana Raila Odinga ambaye ni Luteni Jenerali Francis Omondi Ogolla kama mkuu wa majeshi hapa nchini, kuchukua mahala pake Jenerali Robert Kariuki Kibochi ambaye muda wake wa kuhudumu uliweza kutamatika. Jenerali Francis Ogolla hadi kuteuliwa kwake mnamo siku ya Ijumaa tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2023 alikuwa msaidizi wa mkuu wa majeshi hapa nchini. Jenerali Kibochi, kulingana na barua ambayo iliweza kutumwa kuelekea kwa vyombo vya habari kutokea kwa Wizara ya Ulinzi hapa nchini, ameweza kuondoka afisini baada ya kuweza kuhudumu kwa kitengo cha majeshi hapa nchini kwa zaidi ya miaka 44. Rais William Samoei Ruto, msimamizi wa majeshi kupitia kwa kipengele cha katiba nambari 92A cha KDF, leo ameweza kumpandisha ngazi Luteni General Francis Omondi Ogolla mpaka kitengo cha mkuu wa majeshi hapa nchini. Iliweza kusoma barua hiyo ambayo iliweza kutuma kutokea kwa afisi ya Rais William Samoei Ruto. Haya yote, mpenzi mtazamaji, yanatokea baada ya mkutano wa kitengo cha wanajeshi kufanyika hapa nchini chini usimamizi wake Waziri wa Usalama wa Ndani Bwana Aden Duale, na masaa machache baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kumteua Bwana Francis Ogolla Omondi, wakili wa Azimio moja wa Kenya ambaye ni Makori Abuga, ameweza kuomba msamaha kwa kuweza kumkejeli Rais William Samoei Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza, kisha kuweza kuahidi kupunguza kejeli zake kuelekea kwa Ruto. Na barua ya ama chapisho la Abuga Makori liliweza kusoma hivi: I apologize to President William Samoei Ruto. This is a major shock. I never thought he will appoint Lieutenant General Francis Ogolla as Chief of Defense Forces. If he picks this honest path, he will leave a legacy. I now reduce my criticism. Wazo lako ni lipi baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kumteua Bwana Francis Omondi Ogolla kama mkuu wa majeshi hapa nchini?